Karibu mtazamaji wa Gift Online TV katika kusikiliza kutazama vile ambavyo viko mbele yako na ambavyo vinaendelea, lakini ni kitu ambacho kinasikitisha. Dula Makabila achanganyikiwa baada ya kumpa talaka Zailisa. Sasa anatafuta mwana saikolojia. Star wa muziki wa Singeli nchini Dula Makabila amefunguka mazito moyoni mwake na kukiri kuwa bado anateseka kiakili tangu alipoamua kuachana na Zailisa aliyekuwa mke wake. Msanii huyo amebainisha kuwa kwa sasa yuko kwenye mpango wa kutafuta msaada wa saikolojia ili aweze kumsahau kabisa mzuri huyo. Akizungumza na Gift Online TV, Dula Makabila ameweka wazi kuwa uamuzi wa kumpa talaka Zailisa ulikuwa ni hasira na hadi leo unamtesa, huku akijikuta akijilaumu kila anapokuwa peke yake na anatafuta mwanasaikolojia asaidie ili aweze kuwa sawa. Kila nikikaa peke yangu nakumbuka sana, na hata nikikutana naye sehemu yoyote nachanganyikiwa. Kuna wakati najutia kabisa kwa nini nilimpa talaka. Alifunguka hayo Dula Makabila kwa machozi, lakini hasira zinaponza ndoa miezi mitatu. Hii si mara ya kwanza kwa mwanamuziki huyo kuonyesha kuwa bado ana haswa kwenye dhoruba ya penzi la Zailisa. Huko nyuma Dula amewahi kukiri hadharani kwamba anajuta kutoa talaka hiyo na akiwa na hasira, na bado anahisi maumivu makali kila anapomuona picha au taarifa zinazomhusu mwanamke huyo. Kwa kukumbuka kuwa wawili hao walifunga ndoa Mei 2023, lakini kwa masikitiko makubwa ndoa hiyo ilidumu kwa takriban miezi mitatu tu kabla ya kuvunjika rasmi. Hadi sasa sakata la wawili hawa limeendelea kuwa gumzo kubwa kwenye tasnia ya burudani nchini Tanzania, huku mashabiki wengi wakijiuliza kama kuna nafasi ya wawili hao kurudiana au ndo basi tena. Kwa hiyo hicho ni kilio cha kwake Dula Makabila, akisi na wala akizungumza sana kwa sababu ameweza kuumizwa, lakini pia anashindwa sasa kufanya kila ambacho anapaswa kufanya, ila ameweza kuona kwamba aweze kumuita mwanasaikolojia ili aweze kumsaidia ili ajue nini cha kufanya kuliko kuendelea kuumizwa. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata mengi.